Gachagua amesema serikali itaweka sheria kali za kudhibiti soko la kahawa nchini kuwakinga wakulima wa zao hilo dhidi ya kunyanyaswa na wa makateli. Akizungumza katika hafla ya kufungua soko la kahawa jijini Nairobi, naibu rais amesema kuwa serikali itawajibika kuhakikisha wakulima wanapata faida kutokana na kilimo cha kahawa nchini. Moja kati ya mikakati ya kuboresha sekta hiyo nchini itashuhudia serikali kuwekeza vilivyo katika ulinzi wa kahawa kwenye kampuni za kahawa nchini kuzuia wizi wa zao hilo. Hii maduka yote imejengwa, hii majumba mazuri mazuri yote imejengwa na pesa ya kahawa. Ukienda huko kwa reserve utakuta mzee kuna nyumba yake ya mawe ya bedroom 3 ilijengwa wakati kahawa ilikuwa na pesa. Lakini tulipofungua soko ikakuwa huru, tukalete millers wengi, tukalete marketers wengi, hiyo maneno ilienda kurama. And that should not have been the case, because liberalization of the subsector should have had more gains as opposed to losses by the farmers. And it's because the subsector has been captured. Ya kwamba kuna wale wameteka nyara subsector ya kahawa na wakulima. Hawa watu ambaye wamekuwa wako hapa katikati ya mkulima na mkunywaji ya kahawa, ndio tunapambana na hao pole pole. Hivi juzi walikuwa wameanza propaganda ya magazeti kusema huu sekta ya kahawa imeharibika, utu kuna kahawa, hakuna mtu ya kununua. Juzi walisema huu hatutanunua kahawa, hatutaki hii mabadiliko, wacha mambo iendelee vile vikuweko. Wakiendelea na hii mabadiliko tutakataa kununua kahawa, but there is no problem. Hata mkataa kununua kahawa, iko shida gani? Serikali inajipanga, tunatayarisha pesa. Wakisema wanunui, serikali italipa wakulima tuweke kahawa kwa stock, tutafutie stock. There is no problem. Hakuna shida hata kidogo. So sisi tutashika shingo. Utavumilia mateke? Mko tayari? Hii watu ni kali, lakini tutapambana na hawa. Unajua sasa ni kungangana na watu wamekuwa wakituibia. Tunawaambia hapana, hii pesa mnakula, wacha iende kwa mkulima, ndio mwenye kahawa na ndio mwenye kutoa jasho. Shamba ni lake, wafanyikazi ni wake, mbolea ni yake, yeye ndiye mwenye kuchuna, ndio mwenye kupeleka factory. Itakuwaje yule mtu amefanya kazi yote anapata kitu kidogo, yule tu amekuja kuchukua na kupeleka soko anapata kila kitu? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Mtavumilia? Tutakuwa na shida kama wania. Wania tutakuwa na matatizo na hiyo watu. And I want to prepare you, mvumilie. Mtaweka mshipi kazi, mtakaza.